Number one, ndaongea kuhusu Shalini Ruto. Watu wengi sana wanapinga Shalini Ruto ameongea mbaya, lakini mimi naona kama kuna ukweli ameongea. Ukweli ameongea, amesema kila mtu youth, kila mtu ajitume. Hajaongea vibaya kuhusu youth, amesema kila mtu ajitume. Kuwa mtafutaji bana. Hajaongea kitu kingine apart from hiyo. Hapo nimemaliza. Tujitume tafadhali. Ya pili, ndashikanisha mada ya Eugene Wamalwa na Kalonzo Mushoka na Chebukati. Wamesema wanajitoa kwa mzee. Eugene na Kalonzo wanajitoa kwa mzee. Hakuna shida. Kwani lazima wakue huko? Si mzali alijitoa kwa baba. Sisi bado tuko kwa baba. Si wetangu alijitoa kwa baba. Sisi bado tuko kwa baba. Kuna shida wakijitoa? Kama wameenda waje wao waende, sisi wenye tupaki tuone vile itakuwa 2027. Ya mwisho kuhusu Wafula Chebukati. Wafula Chebukati inasemekana, kwa sababu sio ukweli, ni rumors, anataka kuwa chief justice. Mimi kama Mluhya Bukusu mwenzake sioni shida bana. Kama ametoshia kuwa, waje apewe nafasi ya kuwa chief justice. Kwani kuna shida? Si ni mfanya kazi kama wafanya kazi wengine? Si anatoshia kuwa chief justice? Kama anatoshea na akiomba nafasi apewe, waje pia wapukusu tungare. Kwani wewe shika bana.